performers kwa tarehe 4 Jumamosi. Performers watakuwepo kuna kundi la Nyati Mchoyo kutoka Roma. Alafu kuna wanyumbani wa wasanii Swali langu umegusia kwa swala la mikopo, ukasema waandishi pia wanaweza kushiriki. Itaenda viral na itaibua hisia na wengine watatamani kujua ni namna gani pia kwa waandishi, lakini pia deadline kwa sababu tumesikia tarehe 3 watakabidhiwa wale ambao tayari washomba mikopo. Kwa hiyo tujue deadline itakuwa ni lini kwa wote jumla, lakini pia waandishi, kuna vigezo vyovyote kwa ajili ya kuchukua mikopo ili siku hiyo ikifika na wenyewe wawe sehemu ya wale ambao wanapokea mikopo. Kama nilivyosema, waandishi, unajua nani ni msanii ni definition pana. Hata juzi nilipo mahali fulani, watu wanauliza MC anakuwaje msanii? Lakini kwenye event moja nilikuwa na mheshimiwa Januari Makamba, kwenye hiyo tulipokuwa tunasema na msanii ni nani, na yeye pia nilimwambia na yeye ni msanii kwa sababu ni hodari wa kuandika hotuba yenye ubunifu. Sababu hotuba tu sio unashuka hivi hivi, yani unaanzia wapi? Watu wanakwambia jamaa amepiga hotuba, lakini where is the art? Kwa hiyo hata waandishi wa habari ambao wanaandika habari za sanaa na wenyewe pia na ubunifu, kwa sababu wakitoka hapa wao kaenda kuitoa kavukavu tu, unajua hata what kind of music background inaingiaje, anaanzaje kuintroduce background, katikati paweje, mwisho namalizia vipi, wote ni ubunifu bwana, unaweka mambo vizuri. Kwa hiyo waandishi wa habari wa sanaa na ninyi kama ni wasanii, ni muhimu mikopo hii inawahusu. Kwa hiyo weka mawazo yako mazuri, lakini kumbukeni mikopo hii ni mikopo endelevu. Angalia awamu ya kwanza walipata watu 5, awamu ya pili tunakwenda sasa hivi kwa watu 31. Kwa hiyo bado michakato na maombi yanapokelewa, kwa sababu hii ni mikopo endelevu, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kila mwaka wanatenga bajeti. Kwa hiyo ni yani ni endelevu na ni pesa za serikali. Kwa hiyo hakuna cha deadline wala umechelewa, hapana. Wewe swala lako weka wazo lako vizuri, sio kwamba unasema unataka mkopo ili kwenda kununua gari, hapo huwezi kupata mkopo. Unataka mkopo kwenda kununua nyumba, hapo huwezi kupata mkopo. Lakini ukisema nataka mkopo naweza kwenda kununua kitendea kazi changu, kamera nzuri, ili niweze kufanya kazi yangu nzuri, mikopo ipo na haina riba, ila tu uwe na uhakika kwamba tuone cash flow yako ya kutuhakikisha kwamba unaweza ukarejesha ili msanii mwingine afanye ako. Lakini kwa maelezo zaidi, kama mna nafasi hapa, kuna one stop center, kuna ofisi kabisa hapa ya mfuko wa sanaa na utamaduni upo. Kama unahitaji maelezo zaidi, unafika ofisini kwao, unachukua zile fomu zipo. Ukitoka tu nje hapo naweza nikaonyesha, na nyinyi waandishi ambao mmefika hapa, msikie tena, mchukue na fomu. Mchukue na fomu na muende. Lakini hili ni jambo jema, mimi nawapa encouragement kubwa. Lakini kipekee kabisa leo, kama tulivyosema, swala la tukutanisha hapa ni tukutane Dar. Na nafasi ya space wako hapa ili tuwashie kwamba jambo letu hili kubwa linakwenda. Lakini sehemu mbili ambazo wamesisitiza kwamba chuo kikuu ni tarehe gani? Tarehe 3 kule chuo kikuu. Tena chuo kikuu inafanyika wapi? Idara ya sanaa pale pale au ni confusions? Kuna idara ya sanaa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ule ni mkutano na majadiliano ya wazi kuhusu maendeleo. Debate nzuri, watu maswali mengi mustakabali wa sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo lile ni jambo kubwa ambalo kwa kweli waandishi pia mfike. Lakini pia Jumamosi tarehe 4 nitakuwa na mimi pale nafasi ya space, najaribu kuzungumza zaidi dira mpya
ya Baraza la Sanaa la Taifa. Maana maendeleo yetu sana tunataka twende kwa kasi kubwa. Na ninyi waandishi wa habari ni mmoja wapo wa kutusaidia kama Baraza la Sanaa la Taifa. Na ninyi ni watu wa Baraza la Sanaa la Taifa. Baraza la Sanaa la Taifa ni la kwetu, na ndio maana nafasi ya space hapa wako hapa. What tunatakiwa kuijenga nchi na hasa kwenye swala zima la maendeleo ya sanaa. Kwa hiyo tukutane Jumamosi pale nafasi ya space kwenye a new vision ya the National Arts Council of Tanzania.